Swali ni kwamba tafuta mkondo wa umeme unaopita katika circuit ifuatayo. Ikiwa voltage ni 195, mkondo wa umeme ni 45, tafuta mwanga utakaotoka katika balbu hii. Ikiwa switch yenyewe imefichwa kwenye giza, nipe jibu. Rizi, njoo hapa, nipe jibu hapa. Mwalimu, hapa tumuite tufundi. Fundi? Tumuite fundi, aje angalie tatizo nini. Haya, wakati unaita fundi, nenda hapo, hapo. Ehe, Gibbon, come. Hapo. Mwalimu, kwani hii ni gedi ya taifa au nini? Hii ni swali. Nenda hapo. Jackson, hapa. Haya mabeshi mwalimu wao wanaangalia kwa mwingine ya watu sina wao wanakosea. Haya watu haya hawezi kutoa umeme. God up mbele kwa kulala. Pa, nimesema sasa basi ni kula wewe. Namshana nani? Ndio nao kufundisha hivyo mimi. Jo. Oh. Mwalimu, mimi naomba kunikuta ofisini. Swali kuna. Ofisi ya malezi nikukute pale. Ami, njoo hapa. Hapa mchawi ni kiberiti na mshumaa ili tujue switch iliko fichwa gizani huko. Tukishajua ndio tuiwashe tai wake. Jambo jepesi. Jambo sipi. Wakati tunakata kiberiti nenda kule. Pale. Pale, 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 pale hapo nikukute. Wewe. Njoo hapa. Naam. Hapa nimesema njoo hapa. Nipe jibu. Nipe jibu, nimesema unanikosea nani? Tafuta mkondo wa umeme nani? Nimesema tafuta mkondo wa umeme unapita katika sakiti ifuatayo. Yaani kama mkondo alikuwa anatembea avae kinga, sio umeme tu atakuwa nao, hata magonjwa zina. Kaswende fisilisi. Nimepatia tete. Upependa nini kufanya tete? Mwalimu sana nani? Niitie na walimu wa shule ya jirani hapo. Waje hapo sisi nilipopata.